So now, I think my plastic pipe more. Prayers, prayers, you call yourself. Sasa, bube, nitole hii taa ya pole pole, utie hiyo taa ya pole pole. Hiyo, peleka hivi, peleka mbele, hivi, saidi ya mbele. Nikaiweka, nikapika na ikazima.
nikamwambia yule soja hata nikamwambia hata pii kaya hapa kuna light na kwa ngamia hapa kuna kitu kidogo nikamwambia kwenye yo ngusa kwa ngusa sasa kuna kitu hapa kama huko ni kuna gari niko nimekuja hapo Thank you.
Kwanza tupo. Nilikwambia lakini unafaa hujalipia kosi. Wewe sasa kijeti yangu. Kosi je, mtu nataka ni drive. Unaweza fundisha agi kutoa.